Hello guys and welcome back to Jaitan Media. If you are new here, kindly subscribe and turn on notification to get notified every time we upload a new video. Now, story ambayo bado inaendelea kutrend pale katika mitandao ya kijamii na sana sana pale Instagram ni story ambayo inamhusu Felicity Shiro ni baada yake kuachana na mpenzi wake ambaye walikuwa wamejuana kwa muda mfupi ambaye alikuwa anajulikana kama The Pluto. Na baada ya Felicity Shiro kuachana na The Pluto aliamua akufungua akaunti yake ya YouTube na akaanza kufanya vlogs zake pale YouTube na sika kufikia sasa amepokelewa vizuri sana na mashabiki wake, lakini unafahamu kwamba Felicity Shiro alisema kwamba si kwamba aliachana na Pluto kwa sababu alikuwa amekuja kutafuta cloud ama alikuwa anakuja kutafuta mashabiki huko kwa The Pluto Show, lakini amesema kwamba ni vile tu mambo haikuenda vile walikuwa wametarajia bro. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram umeona kwamba ameweza kuandika ama amepost hii video fupi akasema kwamba mtu yote ambaye anataka wafanye advertisement atakuwa